Pigia Yesu makofi mazuri. Ah, mafunzo hayo, mafunzo mazito. Mafunzo mazito. Lakini hata hivyo kuna wanaume wabaya pia, si wamama tu, hata wanaume pia wakonga. Wapo wabaya. Mwanaume anatoka kazini, anavua viatu mlangoni, socks anaiweka hapo mlangoni, costume juu ya meza. Shati sijui ameweka wapi. Yaani mateso tu mwanaume huyo, kwa vile anatoa vipesa pesa vya. Hata kama wewe ni mwanaume, heshimu mke wa heshimu nani? Mke wako. Makofi kwa Yesu. Nawaambia kuna wanaume very lazy, kwa vile ameoa kila kitu anaweka hapo hapo. Kila kitu. Hata kuna mwanamke, saidie mkeo kazi. Hizi ndio mama Masabu amefundisha kweli. Wa mama pia wanakuwa na hasira wakati mwingine kwa sababu ya waume wabaya. Ndio. Sisi ni wanaume lakini tuko wabaya. Makofi kwa Yesu. Wewe unafikiria Kioko ukitoka kazini mkute Magi uko pale na Emily wanaongea mambo ya Mungu, alafu waanze kumsomea Magi, njoo hapa mjinga wewe, ingia ndani kumbaka 1 2 3. Umemkasirisha, umemkwaza. Lazima umpe heshima ya yake. Ili ibada ya wanandoa na upanga unakata kote go. Eh? Akikuona, ni mbio tu. Kama dakika 2 ni nyingi ni hivi. Hapo ndio heshima. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Hapa naongea through experience. Na nimezungumzia hivyo kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni kutii. Na yuko chini ya mwanamume, hakuna siku itabadilika. Na ikibadilika hakuna ndoa tayari. Wakorintho wa kwanza 11:3 inasema mwanamume ni kichwa cha Kristo. Alafu mwanamke kichwa chake ni nani? Mwanamume. Na haitawahi badilika. Kwa hiyo kutii ndio inamfanya mwanamke tunamuongea kila saa awe mtu wa kunyenyekea na kuheshimu mumewe, na hiyo ndoa itakuwa sawa. Lakini kama alienda Beijing hakuna matokeo. Nakwambia ndoa ambayo mwanamke anataka kuwa juu haina matunda. Ina visirani mpaka mwisho. Alafu kuna kitu nataka niwaambie, mwanamume hapokewi. Mwanamume hapokewi kabisa kabisa kabisa. Wewe mama kama papa nisikize tu. Mwanamume hapokee, kumfokea ni kumpigia kelele. Hakuna mwanaume anaitika na hiyo sauti. Hakuna. Lakini mwanamume huambiwa ukweli akabadilika mwenyewe. Ukweli anaambiwa. Ukimwambia ukweli anabadilika. Lakini kwa kufoka na kupiga kelele, hapana, haitawahi badilisha nyumba yako. Makofi kwa Yesu. Mwanamume anatafsiri kutii kwamba ni upendo. Ukimtii mumeo anatafsiri kwamba mke wangu ananipenda. Lakini ukimpokea anajua huyu ni adui yangu. Ndio maana tunasema hata sisi ambao sote hapa leo tumeolewa na Yesu, lakini tunanyenyekea. Hata kama Yesu anatupitisha katika dhoruba, tunanyenyekea. Si wewe ni mke wa Yesu, mimi ni mke wa Yesu. Lakini tunapopitishwa katika vita na dhoruba na Yesu, bado tunanyenyekea kwa huyo Yesu. Na huo ndio mfano wa mwanamke aliyeolewa katika ndoa ya kawaida. Kama unampigia mume wako kelele, hakuna mwanaume anasikia lugha ya kupokewa. Hakuna dunia nzima. Atanyamaza, lakini atakuwa anafanya nini? Anaumia. Kuna wakati nakuta kwa nyumba mwanaume anapokewa kila siku, mpaka akipewa chai ambayo sukari hakuna anakunywa hivyo hivyo, maana anajua akisema lete sukari ni vita. Sasa mwanaume watu anang'ang'ana chai moto na haina sukari, na hawezi kuomba kwa sababu akiinua mdomo tu atakuwa nyamaza, nyamaza, nyamaza. Chakula haina chumvi, lakini anatafuna hivyo hivyo, kwa sababu akisema tu niletee chumvi atakuwa sitaki, niletee ujinga kumbavu. Sasa inabidi anakula chakula bila chumvi, anakunywa chai moto bila sukari, kwa sababu hataki maneno. Makofi kwa Yesu.
Wajio katika ndoa changa hapa. Mesikia mama Masabu amesemaje? Ikiwa utadumu kwa ndoa 10 years, tukakupigia makofi. Hazijafika lakini si leo, acha zifike kwa.